C'est tonton Herva Bouti qui est là. La petite maman Evelyne Informe. Yévano.
hamtukuza waja uha upena ye manzani wahe ya wama siu hamada ya nunga mwanao zi suraya nana levazi zoro nguwa ya ukana ekatamba kuhani ya wonga mjooze tuabia za wama mwotipi ya waliyo harmani jijila bema metilino maraba mechi nana waja uhu hamtukuza ye manzani ikawo hamuhunru nana waja uhu wangyo mnyozi mungu ike waluhani na amani na usalama harmema sansusi mama bene mfaume de mzima jaku meharmema sansusi la bela santa muhambeleyo wa wanzani wema wakhae nana waja uhu tena hamtukuza wii la bela husnati waili manila mikao ema siri ya baraka ya leo yanu muhambeleyo uraje mahaukana haa java loranzi dizwitori ili ajia zungu wa yesani ya wama siri ya manda yanu ngamena yakina utaka johira amani ya usalama hauka ya zungu la nimru mtukufu ya guha harma jijiji tukufu na jijiji la mitsa miholi nana waja uhu haudaya iladisi kamala anda ya heo wanila mikao wa tukuziwa ema siri ya baraka yanu hamtukuza hasheo shahahe haukana watinae masiu ya baraka amada yanu katajolo wira excellence nesu le president wama sansusi nga ruhambele yao buwe yao jema ruhambele duwa jema uzaye ulele reke na moru himilie harma jema izjuka na unku izjuka na marengwe rahana yanu buwe presida nana nga ruhambele yao kana nga rujuka na moha atari wasuli harmali jijila isandaya ya rendele uchenda huenda wena madamu ambari insha Allah haizo nga mjoli sabihi ikatiru nga makali mama hili haukana kanja sifu la bela santa masiri ya baraka yanu ya wetiliwa na mimi kadole wa masiu hamada yanu mwye asure nana wajau ye kanja manji ya la bela santa masiu ya baraka hamada yanu ya wetiliwa kazi kazijandari dimu no mimi zeno gozo msipia zoto nla dimu haukana mika dobe wa haukana zeno gozo hangu zoto kwa director wajo tabiha ujiviwe shalini ka mjofanya zio ujiviwa eroe hangu mimi nana wajau wa muhambiyo kwa asanta ya ukana ya keda harinju hamo wa asanta ijonungu puro laza na vwa ngengao na zenoro ngazi walao basi uli wakati go la bela santa ima kuhani ya lawao na kamjuhambi ya wakana kuhani go la bela santa ee kaduo hele ya bahanu chaluja na saya haja na nora haja na maji ya zamzami haja na hili zi ofungeshi uno ya wote shido sharam nishimiyo basi kamjuhambi ya go la bela santa ya wakana tulia wakana weja zi wala mgu haramanchisi wakana weja mapesa kana bilibi weja ziwa kana bahanu wai masiu hamada ya nusu juhambele ya zinji kwa santa shema siu ya demeji kajala dimu hii ni jeze wakati mwishi ili wanademu wakati wa tujolemewa shabu soka ruhambele ya ukana bumbo ya ujema nana anga ruhambele ya ukana emana wakubali ya ukana ubakeha rwema sansusiano ya wajua kana masansusi isho shama shahudunga yunde mani kama wajuhi viza wa mjaneba la ashrafi kama kalima ikawa ngejuja ibulia ya eneama ya hema siri ya lewiano ngejuja ureje wa makazini hao wende randuse ya darna maji ya hatu ya kamiazi mwabenze ni hivire haamani na usalama wa mjaneti jiwatu monsieur le president a son excellence ya nike ibala ashrafi
Oh,
Ngajele machibona bili tena rimdise ni machifiri ya kume ele na jukosi sombrondo
Lajone maya lami halafu ya lera yori prepare Umnodo wa bibi harusi ni la bela la santa Hata hivyo umnodo hisa ijifiri gejuhuma Rindina shene haukaya masihari wa nunga singwa shene Haizo ezirela zinu Namjone na hampara madama bela Katsuru mamre masihari wa nunga uso jawa e Nguju ya rabi ya yaukana msuzamba
I'm so
Yeah.
Radix, Ivonica, Matao,
Sabia, chama. Quando a carroça chega, nem a carroça chega.
Thank you.
Oui, Mama Saidi Somako, Rudi Harusi. Derianzia, Mama Saidi Somako. Akaruja, Yaoubouge, Akarantiro. Oui, la belle Razanjati, Harman Gigila Paris. Akaruja, Yaoubouge, Okoloa, Asanta, à 20 euros. Ok. Yezilela sinu nga jobu ya ibena na chia masansusi. Yezilela sinu nga jobu na manashama mzima ya chia ya itaushi ya babi. Halisonga mjene na upara la belle sandia. La belle sandia uangujo ya rambia ya ukana dole ya chafuka. Ikao mwanzo ya enshi zila ya ikao kanaushi da ya zienshi. Halizo la belle sandia uangujo ya mjigu ya ukana. Wewe wanzo urengeza hangu urenge plasi ya hae. Kuna ushida haukana ya hambanda ye ya wakabati joshida ya mbohe. Haizo DJ Zonese ya haukana hachafuka nge wanu kutishu. Yeah.
Somewhere we might be, somewhere.
Wahala, come down, let's change your mind. That is too steep.
Zira zino ngar jenera msisa wabundo wa transfero Hawkane masi uyende menchi na emirondo uke jahisa Domlondo wa transfero Domlondo wa transfero Zira zino ngar jopara la belle farda La belle farda de jenja asise wabundo wa transfero masansusi Haina maenda wika wa heyaru wabundo wa transfero masansusi Na tsengeleo lingu ni hulea rehudu nge havasa DJ Lea usinati wakati La belle farda tsengelea harumaze senzimu Thank you.
I see.
I'm
Okay.
Garuga ibana maji hatu. Yezidera zino garjuele na umkaribisa la belle navira de le Kurani, la ville de Sans Souci. Trésorier général de Sans Souci, au Montréal de Ono. Wondjo Jarabie aussi de. Wondjo Sista wa Jansena au Mondo Akamansi, bien sûr. Au Kanawo de Nobita, au Dura Kishano, à Fikiri. Yabo Haina Maida Winta, au Mondo Akamansi. Narcisse au Mondo Wo, il dit Jojo. Hendarela ni hukaruto programe majibo na mbrondo sise tibizi rendera lale tabati za uvuzina tazila hukana lende mana ikawara mburu madoni ritia wana haya sawara riheji fili hukana ya mwishizoni hono yunumi rondo hukana ya siwanze mapesa hukura hana zi ambiansi haizo DJ Balansi lumbago wa Balansi s'il vous plaît. Thank you.
belle Sophia. La belle Sophia a connu au monde à Pamanzi, à Vero. Nana, la jambesena, oui, la belle Farda. Farda, maman Fariza, en figure. A connu au monde à Pamanzi, à Vero. Ok. Yes, la sinon, on va te dire les jibo, la brisa. Mais le problème, il y a ma sans souci. Il y a un peu de la belle Rambla. La belle Rambla, oui, du diable, ça va se balayer. Ok, DJ, mais allez, tu vois, on a si vérifié, on va voir. Ou surprise, bien sûr. On va voir la quiche, on va voir ma subsion.